Pindua pindua, kifurushi kinachokupa uhuru kutumia MB dakika kivyo vyote. Niko na PAMD PAMDA au sio hivyo ni aje? Shari mambo. Misha vipi? Karibisa niko poa. Umetokelezea. Kama ka. Nakuona. Haya. Umejipangaje? Ah, kama unavyojua PAM kila siku napomwa kufanya kitu wanafanya serious. Kwa hiyo sichukulisho yoyote kama iko vipi. Na nachukulia mimi kazi tunafanya show hii hapa nimejipanga sana. Yaani ile miuno feni nini na nini hivyo. Tuongele ngoma yako mpya mama. Ah, ngoma drone, ngoma ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi na imepokelewa vizuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Inaenda vizuri na kuanzia wiki hii tarehe 10 tunaanza kufanya show na Christian Bella katika Rock Bottom pale Mwanza. Kwa hiyo watu wazidi kusupport ngoma drone katika ma YouTube, watafute ngoma drop PAMD featuring King of the Best Melodies Christian Bella Obama itakuwa poa. Unasimamiwa na nani? Ah, kwa sasa hivi na support tuseme na supportiwa na familia yangu sana sana. Yes, mami. Kuna mkono wa Meseni hapo. Meseni ni producer wangu, ni kakaangu, kwa hiyo support zake zipo katika kazi zangu pia. Yeah. Ana asilimia ngapi kwenye muziki wako Meseni? Ah, katika maisha yangu, sio muziki wangu, katika maisha yangu ana mchango mkubwa sana. Sasa nikasema si asilimia ngapi lakini nishapita 50 kuelekea juu, kwa hiyo ni mtu ambaye amenisababisha kuwa PAMD. Ne wa Mitego ana asilimia ngapi kwenye muziki wako? Ah, Nei ni mshikaji wangu, ana asilimia zake pia kwa sababu ananisupport na mtu ambaye naongea naye mara nyingi. Niko na PAMD PAMDAFA kutoka PAMD. PAMD PAMDAFA. Yeah.
kutokea Tanzania mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bandu. Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua pindua, pindua pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua pindua, pindua pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit. Uhuru ni wako, dakika na MB. Ongea upendavyo, pindua utakavyo. Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli. Chagua pindua pindua. Vodacom. Power to you. Sibuka Loto, tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50-65, boda boda 15, pampu za dawa 50, radio 100, majembe ya ngombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu, piga namba ya muamalo Mpesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu. Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers, the house of favorite newspaper, imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo, na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers. Ufurahie na kuwa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.